Rejelea hiyo taarifa kutoka eneo hilo ni kwamba watu 15 wamepoteza maisha yao na wengine 9 kujeruhiwa usiku wa kuamkia leo kufuatia ajali mbaya iliyotokea eneo la Twins Bridge, Mau Summit, County ya Nakuru. Wengine 38 walinusurika na majeraha katika ajali hiyo mbaya iliyohusisha basi la Classic Kings of Congo na matatu. Basi hilo lilikuwa linaelekea mjini Dar es Salaam, Tanzania kutoka nchini Congo. Polisi walithibitisha kuwa watu wote waliokuwa kwenye matatu hiyo walipoteza maisha yao. Abiria watatu wa basi walipata majeraha mabaya, huku wengine 10 wakipata majeraha madogo. Lakini tumefika hapa, dereva alikuwa ametafuta ku overtake. Alafu overtake, tumesikia tu gari imekonga ile gari ingine ilikuwa imekuja mbele, alafu akalalamika sema utoke. Watu wakaanza kutafuta yeye na yeye akatoka wa kwanza. And the driver of the bus lost the control of the bus and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15. We have already confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children. Tuka Kampala tumefika Kenya, tulikuwa na mwendo mzuri. Alafu tumetoka Kenya, tunaanza kukuya, ndio mwendo imeanza kuwa ya mbio kama kawaida, kama Kenya vile wametembesha gari. Ninaomba kwamba ile project ambayo ilikuwa imeanzishwa ya Rironi Mau Summit ianzie hapa Mau Summit ikienda Rironi, kwa sababu hapa Mau Summit imekuwa shida sana, imekuwa ikiua watu wengi sana.